Yo, yo problemu ya wewe. Shakara na ula wakaya, riuhafadhi karudi hunu. Masiko wewe nga upresi mwanzo vire hunu. Madibale juu kika nga mwambilansi ya bala mwadi anzo vire hunu. Lakatu ja uvira, uwa jawaba ya vami. Na vanyu tira mpwe. Shawi mnanzi ya vira o, sansimili. Ide mana rizi ya ukawa, nandamu asitabie. Kawo, ukawa nanzo wangali, hujunda magari ya jaya wa konsei. Hata kabati gari libiri, uzabari, libira o. Hauka wala wajawa barevanu, wangwanzo wanjie hulu, wazungu sahula, wala wabulokea bala. Alafu hiyo, usahilisho himaraiya. Ikanga mwando tu ujiwe wa msahilisho himaraiya, nwote mahala waenshi. Binde mbahazi hatu sisi ratawu wakaya wa hafadhi, yoto nza hafadhiwa, wana jitahindi ya vire. Anatahindi ya vire, nuka kabati mwanadamu utukaya katina shewu kabati, shaa mnajive shewo, rimbe, sheika huu kutujiva shewo, haa. Karna uta wa mru mzima, harana insi ya komori pia angamie. Rambu ikana ndawe, haini siku ndawe. Na uwe insi ngangami yao. Amaiswa ni mkabati politiki wano? Pasuka mungu wanu watuhumu, kabisi ngabu politiki mbavi, ya njia, siyasa, usungu mamadozi. Ndiyo, wanu zaziri mwaya nisi wa komori pia sima politisi. Wanuwe, wakati rulohu nungujisha wanu waduhungu, waka uonge na problemu na ministeri interiori. Ministeri interiori uwe mzuri na daku. Iba nubaike wa indolo ministri interior hajo kubali uka ya mbri ya tanda imiso wala ya magari. Ha? Yeti, wanu mahanrongo ya kili ya mwanadamu na dhimuifanya hazi kaini politiki ya uti politiki. Iya ubaruhusa utoka wa mbla utivire ngubiro zabari. Ha, zabari. Na mbla utivire. Yabo, uwe hundu wa jirenda nai. Amfiki kazi nungozi ni katina hata politiki. Walanga mjweka ministri huo zijua, dabura fanyera poro, daivea. Shaa, diri kutemano kumarizu ni kazi viri, si ujuliza iparke, tangabu ajan wa hatu wa sekurite publiki ya komero, si ujuliza edireksyo, edireksyo kwa uungu warengo za manaza hao. Iparke ba hiringeza manaza hao. Masukunga mjweka wakati una para procureri, haunri haa, ule moroni haru marenyo, shaa aprivala haruwa hae kestuenu, haka ubliji ya rejeo biro, ili ya reseve, mana hakika hauno kazi nungo ziviri hau ziviri nae. Kabati mandamu, kabati otorita yu mbao kana zonungo ziviri. Nono kabati. Mwanzu nambini kikabati politiki. Wala ministeri nitore ikazi juwa kwa uzujua partida hera por. Wala ibeha. Wala hundireksyo mwadireksyo mbeshe. Message for wajui ibeshe ya madoma na wadawla. Bani yunu keti dhoma na wadawla. Ika usoro hayo mazeli miti bala kutsina dhoma na zadawla. Akama nunga wanadamu waelewa na hii ze immunite za hima dhamana wa daula. Bani wanadamu wa dhamana wa daula pilo kati na immunite ukaya ujo ufanyezo wanzawa. Wahamaste ya mrufanya haini raya. Pasipo wala maraya amandasi uti prezida. Uti ministri. Shaa banu hati depite kati na hake ufanyezo wanzawa nziani. Na banu hunu gujuna hata husie harungo wa mija wa mahakama huno avoka jibiaza huno nani mtu jibiaza mbali yawe kana tana be kana banu oyu sie oyu avoka oyu juji oyu jao yawe ntiki na corona baba wa hazre gloma za hize immunity wa here e code la route ya kavumuo uandika ngwa uma priority wa utile kina hata de sécurité zinu de ambulance na président de la république no wandu kando avumulo wandu waluma prioritaire ya usiana za ngozini shambuse kayonti no kahata directeur wa tijindobi kuti prioritaire ikika pati ndongo za uonesa kama no ngina urgence na dimu yaro na wizo zo juliania chassisi nga sina umavu wa ukaya mria juli bani ihaki hamuda ibuti ma directeur fula ya bahe tujo fanya zwanza mi juji fula na akuna kujua. Wana immunity ya he hazi kaongo harumwe hazi. Jika depite ulange na immunity ya he hazi. Sheka haroha. Ya boye immunity ngejo henda. Ikanga nzori mprocedi. Sheka hongo harumwa aksiyo. Ya karano baka yu depite. Ngubligeri mdrenga. Partiri hawa janda mloka. Ngubprocedi ya katupe wa depite. Aten wakati ya janleve wa immunity. Ya hae par le president wa he. Wa he ma depite. Zinu zihana regulama. Haini mdu kajana immunity, haini mdu katina kati prioritaire. Yoko de la rutu, ngeo yabu ihansi zi prioritaire za nadhimu. Ngabu zi nzija rasmi, ika ngujujwa ubira, ngabu ika uhibia, yumbali. Habibu singa juambia, haini mwanadamu tukayonzi. Suka haini mwanadamu yomtukufu.
kabati madamu tumtukufu ya jistehi rimstehi ya dungeze nuru mozaladimu ikonde za antiwa rimrege mastehi ba ya rege mastehi abinga bahai numuzo kayonti na jistehi basikungare liwao kayumduwe iladimu ya vire imduwe kajaladimu ya vire shia taksimani kita tamla tudori mwala manga waichi ah parce que hate kodi haba ha ima gari ya sirika lingi oblige ya fanyi ze vinyeti ladimu wa fanyi ze assurance ya abo kabati mdujwa mblokana ya fanyi ze wanza hundzia ni kabati abinga ngaru usio wana nyasi kaundwa uju hunda ba hati anyumdu wa hundumba hundu hazi hauha numeo kaya kujamdu wa kujatula shikaba ya ufanyi ze wanza o stehi ya marania ustehi ya security ya hensi ya hao pasko ngoro mwonde juwa ni mwasiba hundani batuji mstehini na utahasamaha nyinu kikauje kazi viri ziviri nai yekori hatu ivungula nai manasi wandu wanzi adabu rajenda stehu wandu ekabwa vero nongombi wandu wa warisamini mana yonde heli shaka rajahima banu ritabishe maraia rimi banu rimsaidia nini maraia na singa sitayari hali wakati tuka yonti rimsaidia ni watiko jorede hana ujiro au kainde nti hatu mwizi mwajida mwishindo mwishia amani watiko mjuko nziani harimba nai na mshukuria ze wandika ndo hajabano ka zinu mungo muhimu wanadamu ndo hashirishiwa harumano kwa hamadazino. Wassalamu alaikum mashaba menchi bana.